I would myself be keen to serve the continent of Africa. Mainly because as a Pan-Africanist, I believe strongly that Africa is playing in a league that it should not play. That Africa deserves better. Na mpenzi mtazamaji, mambo ikizidi kupasha moto, ni nani haswa atachukua kiti hiki ama kukuwa mwenyekiti wa chama cha AU, Jumuiya ya Afrika? Wavinya Ndeti ameonekana kumtetea Raila Amolo Odinga kuweza kupata kiti hiki, akidai kwamba Raila Odinga ni yeye tu ambaye ni kiongozi ambaye anajulikana sana hapa Afrika na pia nchi za nje, ambaye anawia kuleta umoja katika mataifa haya yote, akidai kwamba tamko la Raila Odinga kugombea kiti cha mwenyekiti wa tume la Umoja wa Afrika AUC lilipata ungwaji mkono mkubwa kutoka pande nyingi. Wa hivi punde ni gavana Machakos Wavinya Ndeti, ambaye alimuona waziri mkuu huyo akiwa na sifa zote zinazohitajika na mwenyekiti wa AUC. Hata kwa kuunga mkono kote, Raila angehitaji kuungwa mkono kwa mafanikio ama mafikiano au angalau theluthi mbili ya kura na nchi wanachama 54 zinazowakilishwa na wakuu katika bunge la AU. Gavana Machakos Wavinya Ndeti amejiunga na viongozi wa kisiasa wanaompigia debe Raila Odinga katika tume ya muungano wa Afrika AUC. Wavinya Ndeti alidai kwamba mrengo wa Azimio la Umoja litangaza azma yake mnamo Februari tarehe 15 na kupata kuungwa mkono na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Akizingatia tajriba na uhusiano wake, Raila alisema aliangana na mswada huo, akifichua zaidi kuwa alishauriana sana kabla ya kuamua kuwania wadhifa huo. Akinukuu katika mtandao wake wa kijamii, alidai kwamba nimekuwa nikishauriana sana, nadhani kama niko tayari kutumikia bara la Afrika, Afrika inastahili bora. Ikiwa tutapanga rasilimali zetu kama bara tukivuta upande mmoja, basi tunaweza kuifanya Afrika kuwa kubwa zaidi. Niko tayari kwenda kuwania ubingwa wa muungano wa Afrika. Raila Odinga aliweza kuzungumza. Akizungumza wakati wa mpango wa uzinduzi wa baraza mjini Machakos mnamo Ijumaa Februari 16, Wavinya alisema Raila ana sifa zote zinazohitajika na mgombeaji mwenyekiti wa AUC. Zaidi, kulingana naye, ari ya Raila ya upagani wa Afrika umemweka mbele ya ushindani wake. Wavinya alizidi kufurahia sana na kuweza kunukuu katika mtandao wake wa kijamii akidai kwamba tunafurahia kuwa Raila ametangaza nia yake ya kuwa mwenyekiti wa AUC. Hakuna mwenye uzoefu sawa na Raila, simbuse Kenya bali Afrika mzima. Sisi wa Kenya tunamuunga mkono kuchukua wadhifa huo. Anaipenda Afrika na daima amekuwa akijitolea kwa masuala ya bara kubwa zaidi. Wavinya aliweza kunukuu tena, hata kwa kuungwa mkono kote, Raila angehitaji kuungwa mkono na angalau theluthi mbili ya kura na mataifa 54 yanayowakilishwa na wakuu wao. Raila anataka kumridhi Musa Faki, ambaye muhula wake kama mwenyekiti wa AUC utakwisha kufikia Machi mwaka 2025, miaka 4 baada ya kuchaguliwa tena. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Chad alichaguliwa kwa mara ya kwanza katika wadhifa huo mwaka 2017 na kuchaguliwa tena mwaka 2021. Duru za karibu na Ruto zilifichua awali kuwa rais amejitolea kumuuza Raila katika sekretariat ya AU. Kukiwa na tangazo rasmi la sabuni ya bosi huyo wa ODM, Ruto ataanza kushinikiza kugombea kwake Raila mjini Addis Ababa. Wadadisi wa mambo walifichua Raila anahitaji kuungwa mkono kwa mafikiano au angalau theluthi mbili ya kura na mataifa 54 yanayowakilishwa na wakuu wao. Waziri mkuu huyo wa zamani alihudumu kama mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika kwa maendeleo ya miundo mbinu kwa miaka 5
kati ya mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Na mpenzi mtazamaji, hawa najiri tu baada ya wale wafuasi wa Kalonzo Musyoka kutoka maeneo ya Ukambani kusema kwamba yule kingpin wao Kalonzo Musyoka yupo tayari kusimama kama kiongozi wa nchi hii kuweza kumrithi Rais William Samoei Ruto baada ya kufanya maisha wa Kenya kuwa magumu. Je, wengi wanauliza ndiposa wanamuunga mkono Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti wa chama cha AU kule ugaibuni Afrika, ama mambo inakuwaje? Basi wewe kwenye comment section, mpenzi mtazamaji, zidi kuwakilisha maoni yako, tutakuwa tunarejea baadaye. Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.